Naam, Kasipula za ndani zinasema kwamba Kasipula Tumbili alisema kwamba wewe unamchukia ama wewe ulianza kumchokoza na niende alikuleta town. Tumbili ni nani? Tumbili ni dudu gani unaniambia? Mtoto mwenye juu kuchana nywele yule anaweza ongea na nani? Tumbili unajua hata kuoga ni shida. You talking about Tumbili? Tumbili kazi yake anaishi kwa gari. Unajua? Hiyo gari yake yako na 20 liters ndani. Tumbili yako na 20 liters vibuyu ngapi? 2. Na duster na blanketi ya kabireta na chemuka. What have bought a car? Wewe nani unatuambia umenunua gari? Watu wananunua magari na unajua watu duno kuna watu wako na magari. Wewe umeona Mercedes Benz? Hapo umeona mwenye hiyo mwenye Mercedes latest Benz. Watu wasemanga wako na kitu. Unapatiwa point? Mm-hmm. Tumbili yako na nyumba ngapi? 3 Nairobi. Mm-hmm. 3 houses nyana lipia rent kila nyumba. Mhm. Ngapi? 3. Tumbili ana land kwa ukienda hapo GNR unampata amelala kwa gari. Kuna miti nyingine hapo na akisikia kukojoa anaenda kusimama na kukojoa na kurudi kwa hiyo miti. Do you know that? Kwa sababu Tumbili kwa nyumba yake kuna vitu zinamshtuanga. Kuna paka mbili alitoka nao Simba Wanga. Hizo za ndani hizo. Za ndani. Kwa shauri yako. Nimpige za ndani ama nimwache? Tuendelee na za ndani. Ah wewe unataka udako sana wewe, acha bana. Wewe unataka za ndani sana. So Tumbili Tumbili someone that I cannot talk about him. Mm-hmm. Ni mtu mdogo sana kwangu. Ni mtu mdogo. Sana. Ni kumwambia tu dogo, badilisha tu maisha yako. Mimi hujai nileta mjini. Na in fact mimi ndo nimechangia Tumbili views zake amenunua gari. Yes. Bila Tumbili. Bila mimi Tumbili angekuwa mtu. Na mimi nimekuambia Brenda, mm-hmm. The people you associate with, they change your life forever. Mm-hmm. By association, not by them giving you anything. By them being just associated with you. Yes. I'm telling you. Mm-hmm. And nakurudilia. And this is not something I could share. This is prophetic. This is spiritual. Oh yes. You are the next big thing. Oh, thank you. Save the interview. And we've been saving with the date and everything. Save this interview. I will remind you the end of this year. Oh yes. When you are big, kiburi mekuingia. I don't pray so. Kawaida na kujanga. I don't wish so. Ah, nitakupigia simu utaniambia uko na interview na fulani. Tofauti.